1 hour. Mimi ni umozi ya kababa 1 hour. O, nitaenda kwa mara. Na hizi mada za leo leo ni kali zote. Na niza, ni ngumu zote. Kuongea mambo ya IG sio kitu rahisi. Na mambo ya wiu Kindiki na Rigathi Gachagua. Wacha niongee mambo ya Kindiki na Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua anajua vizuri. Mwenye angekuwa deputy ya William Samoei Ruto ni huyu Kindiki. Anajua vizuri ni Kindiki, sio eh? Ni pesa zako zilikuweka hapo. Mwenye nafasi yako deputy president ya Kenya ingekuwa Kindiki. Ni pesa ulikuwa nayo Ruto akaona akakuita. So usiongee na watu wa Kenya, ongea na pesa yako. Wewe uko na pesa, Kindiki yako na raia. So weka pesa chini. Kama pesa inaweza piga kura na Kindiki yako na watu. Pesa nilikuweka hapo. So watu wa Mount Kenya, mnajua Kindiki yenu, mnajua Gachagua yenu. Hao wote ni watu wenu. Lakini mimi ukiniambia nichague watu wawili kati ya Kindiki na Rigathi Gachagua, unajua tuweke tu vitu wazi. Oh, deputy president ya Kenya na Kindiki. Wa, piga hata picha. Piga Kindiki picha. Piga deputy president picha. Weka chini uza. Ya Kindiki one inaenda. Niambie ya nani itaenda raka? Kindiki. Sauti inaenda. Ah, Kindiki anaenda. Ya Rigathi Gachagua utakaa nayo. Hakuna mkanunua. Ya Kindiki itaenda. Sura. So watu wa Mount Kenya, hiyo hao ni watu wenu, muangalie. Lakini mimi mmoja kababa, naweza chagua Kindiki kuliko deputy president ya Kenya. Hapo nimetoka. Mr. Speaker, raia akishikwa, raia akifanya makosa, huwa anashikwa anapelekwa kutini. Lakini juzi tumeona mara saba IG imeitwa na Andy. Hao mtu akifanya makosa unaweka ndani. Na wewe ni acting tu. Ndapewa kazi bado. Na wewe unapotea ovyo ovyo. Na hujapewa kazi. Sasa hata ule judge Maseki Katarini, na anatuambia ati yako kazi gani? Jiulize, kwa nini Koome aliwacha kazi akaenda? Hapo ni moto nani? Hata wacha aenda. Na Raoni, venye Koome alienda, jaribu kuacha kazi. Bako tuambie, wale vijana watatu wako wapi? Wapea kiao. Wote hizi potato na unaenda hivyo. Na unauliza, unaitwa kutini. Utoe habari ukatai. Ingekuwa mtu mwingine, ingekuwa mmoja wao anafanya makosa, hata ningeingia kwa simu ya nyoka ningetolewa hapo. Mimi najua kizi nafai kata mbele na inakata nyuma. Hizi kwa sheria imetengenezwa wenye wana. Lakini wenye wako na hata akifanya makosa hawezi sikwa. Tuko Kenya gani? So, Koome, tunarudi kwako. Jimi najua, hawezi sikwa na OCS, hawezi sikwa na polisi. Polisi ataenda pale muone saruti. OCS aende kumshika saruti. Koome, tumekupea siku mbili. Ni Masengeli, si Koome. Masengeli. Najua kitu naongea bwana. Koome, tunataka justice ifanyike. Mata Koome. Venye tukisikwa tunapelekwa kutini. Uyo ajipia sikwe. Ama tuende maandamano. Hawa. Raundi akatae kwenda. Jaribu kukataa. Jaribu kukataa kwenda.
Hata ukifanya makosa sisi tunasikwa. Mimi najua kesi nafai kata mbele, ninakata nyuma. Mtu akikosa apeleke kotini. Sio kama ati mnyonge akikosa wanadila mnyonge. Ati ukuwe maskini, uendelee kuwa maskini zaidi, hauna haki. Ati mnyonge Kenya, mnyonge hana haki. Unapotea ovyo ovyo. Serikali ya William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Baba yako. Tuko Kenya gani? Hebu rudi hapo. Tuko Kenya wewe. Tuko Kenya gani hiyo? Ati sasa hii Kenya bora uhisi. Bora tu uhisi. Bora hai, bora unapumua. Ukule ulale. Kesho pia ukule ulale. Wewe bora huko. Malizia. Serikali ya UDA. Na ODM. Yeah. Wameungana. Kumaliza raia zaidi. Ndio hiyo. Kiringini. Tuchukue kura. Tuchukue kura. 2027. Hizi matakataka zote ziende nyumbani. Yeah. Watu wamechoka. Watu wanaumia. Serikali ya UDA. Serikali ya Kenya. Watu wanapotea, watu waongei. Tulijua vizuri Raila Amolo anaweza kututetea. Ruto akachukua Raila, hakuwa mfuko yake. Kaenda kuongea kichwa. Unaongea nini watu wako nimepea kazi? Akaenda kuongea Ruto anamwambia, "Oh, unaongea? Upewa nayo kana na pia kichwa." Endelea. So Mr. So Mr. Speaker. Mr. Speaker, wacha tuongee huku nyuma kwa wetu. Kweli. Wakenya wanaumia. Ako chini. Wakenya wanaumia. Hakuna mwenye anaweza ongea. Hatumefinywa kwa kona. Wapi? Mtu anatoka nje kuna freedom. Wewe mkenya, hauna freedom Kenya yenu. Pesa hizi inaibiwa, inaenda ngambo. Tena wanachukua, wanatuambia ati Kenya hakuna pesa. Zile nyu waliiba. Tena wanaenda kukuleta, tena tulipe. Kele, serikali ya Ruto. Number 2. So, mizazimega simangiru kwa ita mwana. Mwongea bwana mwana. Sawa, sande sana msafio. Ewe, Ruto. So, mizazimega. Example. Senior operator. Mimi ndiye kumanda. Senior operator. Nikawa na mada ya kitabani. Nasikia watu wanafunga hapa. Watu wanasema ati Kindiki. Ati Kindiki stadi cha nafa. Kuri replace. Yule yule David Pleasant. Hapa nikacheka. Watu wanasema. Wewe kwambia, nataka kwambia Kenya. Wale wametoa mida, mada. Kindiki. I'm going to go to the house.
Number 2. Wewe si mbunge bwana, ile kinyasa unakuja na kwa mbunge. Asante sana Mr. Speaker.